na katika kaunti ama kutoka kaunti ya Bomet. Kaunti hiyo imepokea misaada ya vifaa vya matibabu vitakavyosambazwa katika vituo 143 vya afya katika kaunti hiyo. Vifaa hivyo vya kima cha shilingi milioni 150 vilitolewa na Sheikh Walid Al Ibrahim wa shirika la utangazaji la Middle Eastern Broadcasting Corporation kupitia kwa mgombea uwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Esther Pasaris. Gavana wa Bomet Isaac Ruto alikuwepo katika hafla hiyo na kusema kuwa vifaa hivyo vitawafaa zaidi kiafya wenyeji katika kaunti ya Bomet. So an abortion warmers, we use this to warm newborn babies again. I'm extremely proud of the governor of Bomet for not only ensuring that the equipment was cleared after so much struggle to try and get the duty waived. It is a shame that it's like your left hand is stealing from your right hand. The government should really have waived all duties on medical equipment, because this is something that came as a donation to the country, to the people of Bomet. Sina mwambia hao tunataka 45% ya pesa ya Kenya iwe devolved. Without devolution, ilongisa ikikuwa inaonekana namna hii.